Pango ya ujenzi wa manyumba. Manyumba 5,000 tutahitaji vijana karibu 7,000 ambao watatusaidia. Wasichana wetu wasome. Wangapi wanasema wasichana wetu wasome? Eh, very good. Hata naona wazee wameweka mkono juu wamesema wasichana wetu wasome. Tuko pamoja? Tunahitaji vijana pale ambao ni plumbers, tunahitaji electricians, tunahitaji masons, tunahitaji carpenters, tunahitaji juzi hapa. Wakati ambapo maandamano ilitangazwa Kenya hii, hawa wakuria walikataa kwamba hawawezi kuandamana. Sisi ndio victims wa kwanza. Barabara inaanza kufungwa saa 6 ya usiku, mgonjwa hajui kwamba barabara imefungwa, akiwekwa kwenye gari anapelekwa Migori kwa sababu it is the only functional hospital. Wanapigwa mawe pale mpakani na kupewa shida. Mheshimiwa Rais, tuondolee hii aibu. Tuondolee hii aibu. Tumekataa, sisi hatufanyi mambo ambayo ni kinyume ya kupeleka Kenya mbele, lakini tusishurutishwe kwamba lazima tupigwe. Tafadhali sana Mheshimiwa Rais.